Karibu Tuzo Online. Uhali gani? Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo ulimwenguni. Hii ni Tuzo Online na tumeamka, tupo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Leo ni siku ya dabi kwa mujibu wa ratiba, na huu ndio muonekano kwa hivi sasa, taratibu mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Lakini utakumbuka kabla ya hapo jana kulikuwa na matukio mengi sana ambayo yameendelea baada ya mnyama kuzuiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa ni maskauti wanaendelea na utaratibu kama kawaida, lakini sasa mnyama yeye ametangaza rasmi kwamba mchezo wa hii leo hawezi kushiriki, na nikupitisha tu kwenye barua ambayo mnyama ameitoa usiku baada ya kile ambacho kilitokea, akisema kwamba taarifa kwa umma, Simba Sports Club imesikitishwa kwa vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu ngeni wa mchezo. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 kwenye mabano 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu ngeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani kwa muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika, mabouncer wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu, wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Imetolewa na management ya klabu ya Simba. Hii ni taarifa ambayo ilitoka katika klabu ya Simba kuhusiana na wao kutoshiriki mchezo wa hii leo, lakini kama ambavyo nimekujuza kwamba taratibu hapa zinaendelea kuhakikisha uwanja unakuwa tayari kwa ajili ya mchezo, na wafanyabiashara pia huku pembeni wao wakiwa wapo tayari kuhakikisha watu ambao wanakuja hii leo hapa basi wanapata kile ambacho inafaa kupata. Na moja aliyokuwa viongozi wa klabu ya Simba, aliyokuwa CEO Magori, yeye amesema sio mchezo wa leo tu, hawachezi ligi mpaka waliofanya mwenyewe ameita wapuuzi walioshiriki kwenye huu upuuzi waadhibiwe, kwamba mechi zote pengine zinazofuata za ligi tunaweza tukashuhudia mnyama hachezi kabisa, kwa mujibu wa Magori. Lakini kwa mujibu wa kanuni timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwa muda husika, kama ambavyo pia Simba wameainisha kwenye barua yao ambayo wameitoa. Lakini wadau mbalimbali pia wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, akiwemo mchambuzi wa Clouds Faraani ambaye yeye amesema Simba hawezi kugomea mechi kesho, kwa sababu akimaanisha leo, andiko hili akiwa ameandika usiku baada ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, akisema Simba hawezi kugomea mechi kwa sababu ya kanuni. Ukisoma kanuni za TPLB toleo la 2024 kuna kifungu kuhusu taratibu za mchezo kinasema timu kufanya kosa kikanuni haimaanishi mpinzani apewe ushindi. Hivyo maana yake kosa la kikanuni linaadhibiwa kikanuni. Kwa kuwa Simba kutofanya mazoezi ni kosa la kikanuni, ikitokea
anagoma kwenda uwanjani kesho, maana yake Yanga anapewa alama 3 na mabao 3 kwa kuzingatia kanuni. Tusome kanuni ndugu zangu. Hapa Yanga akitiwa hatiani basi atalipa faini pekee, ila mchezo upo pale pale. Hayo ni maneno ya Farahani akiwa anatoa maoni yake baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo jana getini uwanja Benjamin Mkapa asubuhi hii. Wale wanaoingia kwa ajili ya maandalizi mbalimbali wakiwa wanaendelea kuingia, lakini kwa huku nje ndio hivyo mambo yakiwa yanaendelea. Na utakumbuka sio mara ya kwanza. Machi 8 mwaka 2021, Mei 8 mwaka 2021 iliwahi kutokea tukio la Yanga kugomea mchezo, lakini wao ilikuwa tofauti. Kwa maana ya Mei 8 Yanga wao walifika eneo la tukio, lakini waligomea muda kubadilishwa ndani ya wakati mchache. Kwa hiyo wao walichofanya wakafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa muda wa hali kwa maana ya saa 11 na kisha wakaondoka baada ya kuona hakuna wasimamizi wote ambao wamekuja. Hiyo ilikuwa ni Mei 8, 2021. Ndani kule Mastowati wakiwa wanaendelea na taratibu mbalimbali za mchezo wa leo. Kama kawaida yao asubuhi wanakutana, anapewa maelekezo ya nini cha kufanya na nini cha kutofanya siku ya mchezo. Haya yote ndo matukio ambayo yanaendelea kwa hivi sasa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mahema ya biashara yakiwa hivyo. Nilikuwa nakujuza tukio la Yanga wao walipoondoka, Simba alipofika saa 1 na wasimamizi wa mchezo. Mechi haikuchezwa miaka 3 toka 2021, 3-4 iliyopita mechi haikuchezwa. Leo Simba wao wametangaza mapema kabisa kwamba hawatashiriki mchezo wa leo kwa kile ambacho kilitokea hapo jana. Na kama hukutazama matukio tayari sisi tulikuwepo hapa na tumekupa update kwenye mitandao yetu yote. YouTube hapa kuna video zaidi ya 1 ambazo tumeziposti, lakini pia mitandao mingine yote huko kuna video ambazo tumeposti. Huku ni gate A ambako nako kama mnavyotazama ikiwa ni kweupe, lakini taratibu zile za kuweka vyuma hivi ili mashabiki waingie kwa utaratibu maalum zote zimekwisha fanyika. Fanya biashara wao wametulia pale. Kwa mujibu wa ratiba mechi ni saa 1 na robo, na mechi ya Mei 8 ilikuwaga nayo ilipaswa kuchezwa saa 1 kutoka saa 11, lakini mambo ndio vile ambavyo yametokea. Endelea kuwa nasi, sisi tutakujuza kila ambacho kitakuwa kinatokea kuanzia hivi sasa tukiwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Asante kwa sasa na endelea kuwa nasi. Kwaheri.